Hari ni Brand Dangers. Kupitia 0645 8961 namba zetu za WhatsApp, kwa unapohitaji picha zetu, acha kuhangaika, acha kuzurula huko mtaani, utatapeliwa bule. Yes, tucheki WhatsApp kwa ajili ya kupata picha zetu. Namba za DJ Sunili na zitamka namna hii: 0645 8961. E bwana, popote pale ulipo ndani na nje Tanzania, lakini kupitia WhatsApp basi unazipata kwa urahisi zaidi. Lakini bila kusahau pia tuko katika kona za Morogoro Mazimbo Road pale Makuti, karibu na stand ya bodaboda. Hapo tupo, utakutana bango kubwa limeandikwa Mafia Respect Studio zama ndani kwa ajili ya kupata vigongo safi mno. Bila kusahau pia tupo kona za Mafia karibu kabisa na kwa pesa pale. Yes, tuko na mwamba na mwita chipraswani karibu na Magoma. Ehe. Vunja sasa ile 100, wanasema 100 tu 100. 50 tu 50. Yaani pale uhakika kabisa ni kadi yako siku ya Jumatatu. Njoo kwa ajili ya kupata hizi kazi zetu. Njoo siku ya Jumatatu. Epuka usumbufu wa kuja siku za kawaida, utahangaika. Lakini unapokuja siku ya Jumatatu basi ndiko ambako utakuwa unapata picha zetu kwa wakati usika. E bwana, Brand Danger yapo na songa mbele. Episode safi ya 24. DJ Sunili mitamboni za love voice kama kawaida, kama dawa. Asante, tuende kazi, tuende sawa, tusonge mbele. Kuna kupepesa macho mwamba. Tunaanza tulipoishia. Upanda pili. Simala mume. Yaani mpenzi. Mpenzi. Yes. Uko hata naitana wapenzi. Nante na wewe. Kweli mzee mzima na mpenzi? Mheshimiwa, tafadhali usilie hivyo. Nani aliyefanya hivi? Nani aliweza kumuumiza? Anasema ni jeshi la nane. Kikosi cha nane. Kikosi cha nane. Sule niliona hapa mwanangu, nimeona mimi ama vipi? Unkweli sule binti ambaye yupogo na ule binti na mwita bai hao. Yeah. Ama bai shiao. Hapa ndo pazito. Kumbo binti ni mjapani. Tuachane na hayo. Yes, tuzame upando pili. Nadhani hivyo ndivyo ambavyo vilivyoweza kutokea. Nani? Ha, naweka puuzi ndo naletaga mambo mengi. Lakini dada, tafadhali usinilaumu mimi. Ndio wewe hapo. Nda mwingi waga uwazagi tu. So wakato wakweza kulaumiana. Kwaje? Wakato wakato kujua kwamba tulifeli wapi, tukashindo kuweza kumuua ule mpuzi. Na bitu kai makini, tujue jinsi gani tunapanga mipango mingine kwa ajili ya kuweza kumuua kwa pamoja. Kujuji ni obaenda ulama? Mana nge tulishauliwa tu ujinga. Tubu. Ndo upuzi sasa uo. Wa jiga jiao shesen chuyi. Mana tungekaa kwa makini kwa pamoja, asema puuzi kabisa kwa mini likuishauli. Kenta. Ndo anichukulia kwamba mimi ndo nilioshia kesi yako, si ndio? Simbie, zao. Wewe ungevunga tu, ungesubiri uangalie. Wewe. Mimi niliamua kwenda kupambana, nilipiga ngumi tatu. Tatu? Wewe ngumi yote umepiga ngumi tatu. Wapi wewe? Ngumi tatu kweli nilipiga pale? Gamien Pongting. Ani wajinga sana. Haya, tachana hayo. Nakata. Sasa mimi nataka nikudadavulie kidogo. Kumbe yule binti ambaye anakaa naye bai hao, katika binti ambaye anasemeka kalichukua ujumbe kutoka kwa mkurugenzi hao, akaka binti bwana ni kajapani. Hatujakafahamu bado jina lake, naomba utulie kwa umakini. Tutakafahamu ndo kwanza tumekapata ka historic ufupi. Yes, tuachane na hayo. Upande wa pili, bado missions zazini kusonga mbele. Akaka binti ni yako kana asila mno, kama muumizi gani ya mpenzi wake ameumizwa. Wanamuita bwana mkubwa Ishilo Watanabe. Viatu ni viatu ambavyo vilisababisha saa zile ujinga. Nikasema kama viatu sio vigeni kwangu. Kumbe huyo ndo binti anafanyaga mambo kwa siri. Ina maana binti hayuko katika sehemu ya usalama. Binti anamuita Bao Xiao. I say, leta Beto namna hiyo, nataka kuweza kumkandamiza Beto. Hiki ndo kikosi ambacho kilichomsababisha mumewe akaumizwa. Pazito hapo. Takumkita namna hii.
Sasa kazi bado ni nzito. Ana kazi kubwa sana. Kinachotakiwa kuweza kupatikanika ni cha umuhimu kuliko hata. Yes, kuliko upuzi wote. Akona bora asite kwanza. Asubiria mission takapoweza kukamilika atamua tu mbwa. Huyo atakufa tu. Akakunja namna hii. Binti ni jambawazi. Yaani ni jambazi la maana kumbe. Yes, anajidai mwema tu kuweza kumsaidia huyu binti. Kumbe ni nyang'anyi. Ametengeneza ukaribu ili hakikisha anafanikisha mambo yake. Hapo ndo panzito. Asikwambie mtu mwanangu, unaishi na adui afu mfahamu. Mbaya sana. Connection na binti namuita Baoshi yao zinatafutwa kwa nguvu mno. Hadi sasa hivi bado ni ngumu sana. Bailani leo amepita zake namna hii. Kama kale ni kuweza kutembea katika shemu ambazo ni za matempo. Huku ndiko ambako nadhani kuna connection na muunganiko mzima. Ujeki hapa kuko empty. Hakuna ripoti yote ambayo imeweza kuletwa. Kwa nini? Ile binti kumbuka amekata zake moto. Yes, yani maana yake amelazwa mno. Sasa kama hakuna ripoti yote, na binti aache ujumbe fulani. Kuna mtu anataka kuweza kutumia kasiri tofauti na binti na mwita bae, yani bae baishi yao. Yes. Tuachane na hayo. Sasa dada, mimi kuna sehemu nataka niende mara moja, okay? Tutaonana baadaye. Poa. Lakini vipi ni kuescort? 6号. Hapana. 6号怎么了? Lakini vipi kuhusu wewe? Basi hamna shida. Na我走了. Basi napaswa kwenda. 知道了. Utulie kwa amani, sawa? Poa. Huyu binti ni jambazi la maana. Kudadadeki. Sasa binti baada yule dada kutoka akawaza kitu. Katoka zake kafika mpaka huko. Baada kujiona huru akaja mpaka katika tempo ile akapiga makofi namna hiyo. Wazeta. Nakutana na yule mzee. Mbaye hivi yani sio muda mwingi aliweza kutana naye. Ukupanda pili. Sasa watu wote wameko hapo yule binti sasa. Huyo binti anaitwa Keiko. Ni wa Kijapani kabisa. Anagawa connection ama location. Mission yao wataenda kuifanyia wapi? Cheki kwa makini, hapa ndiko ambako tutamkamata muhusika. Yes. Tuchunko. Pazito hapo mwanangu. Na huko watu wanapewa pia mission zao. Wapi pa kupitia ili wajue jinsi gani tunaweza kumpata binti na mtabia bao. Baishi yao. Sasa mheshimiwa, tumekusikia. Kiongozi? Ile ondoa shaka kabisa. Liko sawa. Tuachane na hayo, ni upande wa pili. Kwa mheshimiwa bwana mkubwa. Amekuja kumtembelea bwana mkubwa leo kidogo amepata angalau kuinuka. Kipondo sio mchezo. Ah, mheshimiwa Captain Long. Ah, sana shukuru sana kwa msaada wako bwana. Kushukuru kivipi bwana? Nasikia kwamba umetoa msaada mkubwa sana. Haina haja kuweza kushukuru yote hayo. Yote sisi ni wamoja, lazima tuweze kusaidiana katika mipango midogo midogo namna hiyo. Basi ni jambo la kuweza kufurahisha kwa sababu bado tuko pamoja. Na imani kwamba tutafanya mengi sana. Sawa mheshimiwa, ndio mheshimiwa. Tukiachana hayo, binti baada kumaliza mission zake zote na harakati zake katika kutoka katika ile tempo, sasa anataka kutoka kwa ajili ya kuhakikisha anafanya nini. Lakini wakati anatoka namna hii, anafuatiliwa kwa nyuma. Kumbuka kuna watu walikuwa wanapeana lamani connection. Yes, kuna mtoto wa kike mzee anaongoza jeshi lake namna hii. Simfahamu ni nani. Anza kofia lilovane hatari. Sasa binti anasonga mbele, anafuatiliwa bila kufahamu ni kina nani. Yes, pita namna yake, kapita katika chocholo fulani iko manzese huko. Mara kaiko mtukati. Aise, binti leo ipo katika wakati mgumu mno. Huyu binti naye mwanangu afai. Kumbe ni yule binti wanamuita Keiko. Huyu binti anamuita Yoshiko Yamada.
哎呀，mna shida gani nyinyi? Shida. Shida gani? Ni Japan. Tunataka kufahamu kwanza wapi unaenda na tulikuwa tunakutafuta kwa muda mwingi sana. Aya, mnataka nini kwangu? Tunataka nini? Sisi tunakutaka wewe hapo bye sha shao. Nadhani kwamba kama utakuwa uko karibu kuweza kushirikiana na sisi tutakaa tutazungumza vizuri. Sasa inabidi kuweza kumkamata tuondoke naye. Kumshika. Anashikika sasa ni wa kike. Ya baba. Zikachomwa panga. Yakonya namna anazikataa binti. Bao shiao. Leta tena panga ingine. Nitakuwa na wa. Binti ni bana. Cheki mambo. Anapigwa mtu. Ni wa kike lakini shida. Vuta vuta namna hiyo. Panga zinakuja na zikataa. Bao shiao. Mbona litembezo dozi hapo kati? Hapo. Yona hiyo. Aisha. Hapo vipi? Ndume nne. Upango na kula ala inakuja namna hii. Ikadunda hapo pembeni. Mtoto akika anapanda yeye mwenyewe sasa ya mada yoshiko. Yes. Sasa cheki matusi hayo. Yo baba. Ti. Kapita hapo kati. Weka mkorangua kidogo. I say. Sasa leta umbea tena. Kagongwa nzito. Ajakaswa akapewa. Say. Pewa teke moja mbali. Mama yangu wewe. Sasa ni kumkamata. Kashaingia cha kike leo. Binti lazima akamatike. Yes. Nikusogea namna hii kumkamata. Atafanya nini? Ghafla pale pale kuna mtu anaonekana anakuja. Nikale ka binti anakaita Keiko, alafu kanajifanya ni kachina. Chapa ni sasa namna hii. Hebu twende. Vipi? Uko sawa? Sema niko sawa. Hebu twende. Mimi kuweza kumsaidia. Pale pale kumtoa katika hizi anga. Amewaponda. Sasa ni kuweza bado kumsaidia lakini kumbuka kuna mission maalum inahitaji kapakati. Ndio maana binti amekuwa ni kama spy wa Kijapani, afu ni hatari sana. Anapiga mbaya huyo binti. Asikwambie mtu. Kumbe watu wako hai. Hatari sasa yenyewe sijui imepita wapi. Ni mission ambayo ilikuwa imetengenezwa. Ili kutengeneza ukaribu zaidi. Lakini wale upondo wamepondwa kweli. Ala binti alikuwa na waponda kweli. Wewe asikwambie mtu. Alikuwa na waponda barabara kisawasa. Yes, sasa binti ni kuweza kutoka mpaka huku pando pili. Baishi yao hali yake ni mbaya sana. Niko sawa. Usijali, ondoa shaka. Sasa binti akapiga mahesabu Keiko. Akacheka, kuna wajapani wako hapo. Kumbuka ni mission ambayo imetengenezwa, kwa naomba utulie kwa makini, naomba usubiri. Wapi unaenda sasa? Mtulie, lazima tupate usafiri. Wajapani wako hapo. Ni hatari askari eti watakukamata, sema usijali kuhusu mimi. Tawaponda hawa. Yes, nawaweza. Wewe ni nani? Kachapwa risasi namna hii. Risasi bandia hizo. Michezo imetengenezwa hapo, wetu lia. Hem, twende. Twende nikusaidie haraka haraka. Yes. Wakati upande pili binti anasikilizia namna hii. Anajua wakati wote mission yake inakwenda kutiki. Anakwenda kukutana moja kwa moja na mzee mzima ama binti anamuita Bao Xiao. Kwisha ndio. Usoni chini. Bo. Sasa huku upande wa pili binti anataka kuweza kutolewa hapa kupewa msaada, lakini binti anasema hapana. Kuna sehemu nataka niende. Wapi? Niambie nataka kwenda wapi sasa. Au ulikuwa unaenda wapi? Nikumrudisha nyumbani, lakini binti anagoma. Sasa upo kwenye hatari, lakini bado unawaza safari zako tuza kijinga. Sijui ulikuwa unaenda wapi. Na umetoka nyumbani, nimekuacha nyumbani. Eh, nasema sawa. Lakini kuna sehemu nataka niende. Basi nitakuwa escort, hebu twende. Nitakuwa escort huko. Hiyo safari yako nataka kwenda. Mtoto akika kapanda kwenye baja. Sina. Unapafahamu? Nasema ndio. Mbili kumpa location mzuri. Atapota anapotaka kwenda. Tutumehalo ma? Yes, mheshimiwa, tumeandaa kila kitu. Vipi? Mambo yako sawa huko?
Mili kupanga safari ya kuweza kutoka pia huku. Bila. Watu wanapanga pia mipango yao vipi, Captain? Hola. Mzee baba anapiga miayo tu. Ana misheni zake na yeye zinazidi kuendelea za shili. Kwa hiyo tulia kwa makini, kumbuka alishapakaga dili ya pesa mingi. Akawa bado anazaga tu ujinga muda wote. Wazanguaga. Nadhani sio wakati wa kuweza kukaa na kusubiri sana kwa wakati, sababu muda umeenda na bidii kuweza kusonga mbele. Yes. Sawa. Tuende. Ana misheni zake za shili mheshimiwa. Bwana mkubwa. Hatimaye anatoka namna hii kambini. Ukutoachana na hayo. Mheshimiwa. Tumejaribu kuzunguka kila sehemu. Ha. Hatujafanikiwa, sema sawa. Nabidi nitoke hapa mara moja. Yes, huko binti sasa. Analetwa moja kwa moja mpaka huko. Ndio huko nasema ndio. Ndio kwenyewe huko. Saidiwa kuletwa mpaka katika tempo. Ishi muhimu lazima aje. Yes, kumbuka kumbe yuko na adui pembeni yake. Bila kufahamu mjapani hatari. Tena ni kapteni kuliko hata yule binti anamuita Yamada Yoshiko. Ina maana huyu ni mkubwa zaidi. Ni mtumba mheshimiwa bwana Ishiro Watanabe. Em, tulia nikusaidie. Ikichuma kizito kwa inabidi kuweza kumsaidia namna hii. Kuna kaujumbe hapo chini. Yes, binti ametumia muda mwingi, amepigika, amevunjika mpaka aweza kupata hizo mission za siri. Yes, ni kumkabidhi sasa binti aweze kusoma nini ambacho kimeweza kuandikwa mundani. Inabidi kuweza kukaa pembeni kujisomea yeye mwenyewe peke yake. Ni jambo la siri. Yes. Wow. Binti kwanza alikunja sura. I say, inakuwaje mwanangu? Twende kazi. Tusonge mbele, harakati bado ni nzito. Sifahamu inakuwaje katika episode inayofuata, bali niseme karibu sana. Tunaunganisha kibabe hii hapa. Ciao.